Tulionyesha by example, Mheshimiwa Vundi, on behalf of sisi viongozi wa Kirinyaga, uende ushukuru MCAs wenzako. Tulionyesha tuko na interest ya hizo vitu tatu, na ndio tukapitisha kutoka kwa County Assembly. Tutarudi hapa tuanze kuongea hii maneno ingine juu naanza kusikia ofisho wako siasa juu ya constitution, si kitu ya siasa. Constitution ni ya kila mtu, hata wale watoto tumeongea nao pale. Constitution inawa affect na ni lazima tuendelee tukifanya civic education kwa watu wetu, ndio hata ikikuja wakati wa referendum mtu akisema yes anasema yes from a point of knowledge, mtu akisema no anasema no juu anaelewa. Isikue tukifanya civic education sasa hiyo ndio tunaambiwa nyamazeni, hiyo ni siasa, nyinyi ni watu wa technocrat. Sisi tuko na responsibility tukiwa Ministry of Interior and Coordination of National Government kufanya civic education, na tutaendelea kufanya mpaka watu wetu waelewe. Wale wataelewa na wakubali, tutaenda safari moja. Wale hawakubali, watakuwa hawakubali lakini wameelewa. Kwa hivyo ile decision anafanya juu yeye mwenyewe, ana believe hivyo. Nataka niwaombee mema nikipanda miti.